Maovisa muviani wa uiiti Justus Kasivu ovisa munene muviani wa uiiti na munyanyae Rashid Khalla nimatambuka kukunikila uthukumi wa Sivitali wa Kangundo level 4 itina kuwetekana kwithiwa wina mathina maingi measya vena thina wa maasini ya x-ray na uendeeye kuthunikiwa itina kukwama matuku kauta na walany'o wa kuongela ndawa Sivitali ni nekana kumina maunungunisyo ma Uwau kutumwa kuthoa ndawa nza ingi waweta thina wivo wa kiw'u kiw'u cha Uwau ni thini wa mutalatala wo ateo Sivitali uwena kiw'u cha maundu ala angi Boniface nukutwelesya. Maovisa ele ni maikithia kana maasini ya x-ray la itumika kuna visa oyundithi tuithukuma na ve maovisa angi kana mainginia maendeeno mesovya no kanesyo ke uthukumi wayo na mwawu kweka unyama nitwathiuka na nitwona kana x-ray ndi uthukuma for the last few days na nitwethia my engineers maendeeno uthukuma machine isu cia x-ray na nitwamea ni matunenge report omundi kuituka tumane ni kana nauke ila machine isu ndo ciambia uthukuma ni mbadanki ku na nitwethia contractor aendeee na kumisevya na twetele tuyuma baba tutabye seobendi na otondu mwemo na kulia Uwau ala labda matulikite mamutha mamwe na nimeenda kuthiko kuna x-ray metwa bayatala na ambulance yito na maikwebithwa kindu ona kimwe kutwa watala na kutungwa. The machine that is currently not functional is we have made the governor fully aware early last week, and she has been fully supportive of us to make sure that we engage the service provider in making sure that this machine is fully functional. She is fully briefed, she is aware, she has guided us accordingly, and that these machines will be up and running in the next few days. Ofisa Rashid Khalla alisikana mutambo yu wina miaka mbewa nyanya na uendeeye na kuonzua ni mivirukano ya mwaki wa stima teo ni mekuikithikana ni wasioke uthukumi ya tondu vailite. This machine, the x-ray machine, is an 8-year-old machine, and it has not been working over the last few days. We have done diagnosis of the problem, and all the 30 batteries that is serving this machine is currently down, and therefore we have initiated the process of replacing the entire 30 batteries to make sure that the machines are fully running. The issue that I need to highlight is that this facility experiences a high fluctuation rates of electricity, and that fluctuations has impact on those batteries, thus reducing the lifespan. Therefore, we have contractor on site, and this machine will be up in operation by Friday, hopefully this week. Munyugunyusi walangi manaivo ma-ambulance kanangalia kukua Uwau alesekana ulame utawa Sivitali wa Masaku level 5 kuma Sivitali ni ila inge mayeva kindu hatuyo alame endekethasia kutawa Sivitali nsia kimbende kuma Sivitali nsia silikali ya kaundi ya Masaku ni mama eva onde vinini. Twina ambulance pa Kangundo na ye sawa na Uwau onde alama nengwa rifaro kuthi Machakos level 5 hospital matwa Uwau free mayepetha kindu ona kimwe. Indi saa ingi nitwindwa na Uwau mekwenda kutwawa for some condition kana for some check-up to private clinics kana pisa cia muthemba to private clinics asuni machaji wao fi nini na mayeba nisya na bill ile ingi tutumia ambulance ya bande yo tuneigwe tutumia na tuithia na ambulance tetwa mbesa cia maguta cia ambulance cia nini na tewa ni shilingi ngili 3 niyo tunaendi yayo ingi kumanya na munungu ni soma koneti ndawa wetakana vena muvango wa kuongelanga ndawa kuma kuisilikali ya kaundi ya Masaku kwithiwa ndawa ile inaitetwe iwetata inayo nini kwa ula mavika Sivitali ni kivathukanyo sumo ilindelu excellence no night ndawa kuma KEMSA na ndawa ile inokie ila inaendhiwe sina onyibu nitwikite muvango wa kuoda kuma meds na kuma kwa suppliers ila ingi nikana within the next 1 week twina ndawa 100% ya kutosha, lakini uito weta almost 90% of medicine si available katika hospitali na wao maito nimekuitwa kinge ni ndawa asio ibo wetu mwaka wenza kwa Uwau na goba lilu muno alikona ya ndawa thina wa kiw'u kiw'u ucha kunywa nicho gitonya ithwa na thina kwela matenda unyukila ki Sivitali ni uyu hatio kiw'u cha kuthinikia mathina langi kivo nitwoka baba tuisie maundu ma kiw'u nitwona kiw'u kivo kingi hospitali wina matangi nana ma 10,000 liters each, that is 80,000 liters na bena kiw'u enough ona nitwalika ward na twabingwa shower tuona yeta kiw'u ba kiw'u kivo cha kutosha. However, pewandu alame wa matenda kunywa kiw'u mendo ana choice
ya kuwa kiw'u kana kutuma na kiw'unza kila cha mineral water kwa na wendiwo, lakini kiw'u cha uthamba, kiw'u cha ubuangua, kiw'u cha uthambia Sivitali kiwo cha kutosha. Sivitali uyu numwe kati wa masivitali mavika wa utalo munene wa enenthi na huu niguo mutambo ula wikwatitwe ni utalo munene wa enenthi gukwata maundu ma uiiti kana gukuna visa ila maumea maunduni ma mavindi na kilo kinene ni kuutungia na kwithiwa niwende na umatethya kauntini ya Masaku. Nyeni Toboni Mutisya.